Sasa mimi nawauliza, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa kitendawili? Kwa maoni yenu, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama ni mashindano ya kazi? Ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si ni ya kazi? Na kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya. Ni kweli ama si kweli? Sasa wacha tuwache ya Kenya. Pengine amuta jua ya Kenya. Wacha tufanye ya Taita Taveta peke yake. Si yeye alikuwa prime minister? Si mimi nimekuwa naibu wa rais? Si kila mtu amepata uongozi? Sasa niwaulize, mimi nikiwa naibu wa rais, si tumekuja tukajenga hii barabara yenu kutoka hapa Mwatate mpaka Taveta? Kweli ama si kweli? Si tumejenga kutoka junction mpaka Bura? Kweli ama si kweli? Si hii ya kutoka hapa kwenda Bundanyi ilikuwa imesambaratika, si tumefanyia kazi? Kweli ama si kweli? Si hapa hospitali yenu ya Voi haikukuwa na equipment, tumeweka milioni 500. Ile ya Taveta tumeweka milioni 300. Ni kweli ama si kweli? Hapa mulikuwa na stima watu 20,000. Saa hizi muko na watu 90,000 wako na stima hapa Taita Taveta County. Kweli ama si kweli? Mulikuwa na college moja peke yake pale Voi Institute. Saa hii tuko na college ya Mwatate, tuko na TTI ya kule Undanyi, tuko na TTI ya kule Taveta. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nauliza nyinyi, kazi ya bwana kitendawili akiwa prime minister hapa Taveta iko wapi? Kazi yake iko wapi? Kazi gani alifanya? Wapi barabara alijenga? Wapi stima aliunganisha? Wapi TTI alijenga? Hata sadaka peke yake alilete? Kwani nyinyi hatujakosea mtu ya kitendawili? Na yeye si mgeni kwetu. Hawa watu wanatusukumia huyu mtu wa kitendawili. Kwani mtu ya kitendawili ni mgeni kwetu? Kwani nyinyi watu wa Mwatate hamjui? Si mnamjua? Mnamjua hamumjui? Si ni ule ikifika wakati ya uchaguzi anakataa matokeo ya uchaguzi? Alafu anaenda anang'oa reli. Alafu anajiapisha. Alafu hata sadaka kanisani yako na shida. Alafu Tibi Mtialala Naria, nyinyi mko na maelezo ya Tibi Mtialala Naria? Wacheni mchezo bwana. Huyo mzee wacha tumfanyie kitu moja kwa heshima. Mimi naona tu atembee aende nyumbani. Nyinyi mnaonaje? Atembee. Lakini mimi naona akitembea itachukua yeye muda. Kwa sababu ya uzee naona akitembea atachukua muda hata afika. Mimi namaomba tumuweke kwa wheelbarrow. Alafu express mpaka Bondo apumzike. Iwapo unapenda habari ninazokuletea, basi subscribe kwenye channel hii ili uwe unapata uhondo kila wakati. Shukrani.